Ya, man. Sima lasi mwenyewe, msi mwenyewe. Subscribe to my YouTube channel. So hapa, na huyu ni Fredy Jakadongo FM. Kajiel ki vocals kwa hivyo. Hizo bagi mpia. Hata nice my song. Kina la duwa YouTube by the name vocals kwa hivyo. Ya ready. Kajiel wako. Mwakadongo. Jakadongo. Fredy Jakadongo. Kajiel ki albato siya. Sisi ni team Madisco FM. Kabeza.